Nairobi. Ati sijui kupinga, sijui kuandamana, kufanya nini. Wangekuja hapa, waangalie kwamba kumbe kasi inaendelea. Na hiyo kuandamana hiyo ni kelele ambaye sasa haiwezi kusaidia kupeleka Kenya mbele. So nataka niwaeleze kwamba wakubali tu ya kwamba Wakenya walifanya uamuzi, wakachagua Rais William Ruto, na wakitaka kufanya appeal, wangoje mpaka 2027. Ture tena kwa debe, tueleze Wakenya waamue, lakini hii maneno ya kutaka kufanya shortcut. Kwa sababu wengine nasikia anataka kusema oh tusanye masa hii, tuchukue signature, sijui tutoe Ruto kwa ofisi. How? Katiba ya Kenya inasema kwamba ukiamuliwa kwa wingi ya watu, wewe unakuwa president. Na hiyo hakuna mtu alalamika wakati results zitolewa na watu walifanya uamuzi wa ukweli. So kwa hivyo nataka niseme ndugu zangu wale ambao wako pande ile, mkuje tutembee barabara moja na tujenge Kenya hii pamoja, kwa sababu tukiungana tutakuwa na nguvu. Hiyo ndio nilikuwa nataka niseme, kwa sababu wale wanataka kuchochea watu, kupatia watu mawazo ambayo haistahili katika Kenya hii na vitu ambayo hatujawahi kushuhudia. So wanataka kulete. So kila mtu afanye bidii, kama ni wakati ya kampeni kila mtu apige bidii. Ndio tuone sasa ukonvizi wa Kenya pa sera, alafu kutoka kwa hiyo sasa labda wakupigie kura. Lakini kusema kwamba tutumie mbinu zingine ya kutoa watu katika maofisi hayawezi kubalika. So kwa hivyo nataka niseme kwamba wale ambao wanafanya kazi vizuri kama hawa inatakana watuzwe, wapongezwe na wasa. Mimi kwangu mimi sioni faida ya kusema watu waandamane kwa sasa. Ile maandamano ilikuwa ya 77, ilikuwa ya around 1990, wakati chama ilikuwa ni moja, KANU ilikuwa namulika watu. Lakini ilifika sasa mahali Moi alikuja mwenyewe akatoa ile 2A na maldebate kaingia. Kwa hivyo kuna mbinu mingi watu wanaweza tumia saa hizi. Kuna MPs wengi ambao wako upande wa Azimio. Wacha watumie hiyo wakati hapa parliament. Kwa sababu ndio tunataka kutengeneza sheria. Pande nyingine pia wafanya hivyo. Wacha tusikisane hapa hivi. Badala ya kwenda kuandamana kusumbua biashara ya watu kufanya nini, na kuna system ambayo tunaweza kufanyia. Kama vile tumekuja sasa kuangalia hii barabara, hakuna mtu ambaye anasema kwamba hata yule mwingine tumeona hajafanya kazi. Tutaetu nieleze wale wenzetu. Najua tunaheshimu personally. Naheshimu hata huyu mzee Raila. Hata vitu vingi ambayo sisi kuna Kenya sasa tunaenjoy. Tena struggle alingangana naye. Kama hiyo mambo ya devolution, kama mambo mengi. Hata freedom ile askari zamani alikuwa anakuja tunashika mtu na tupa ndani. Kuna vitu vingi imebadilika. Lakini ndio tunataka kusema kwamba wacha tumie hii wakati wake kama statesman. Ile ambayo kila mtu anamheshimu. Hata nashukuru mheshimiwa rais huyu Dr. Ruto. Alikuwa amesema kwamba wacha tutengeneze official opposition office. Ile ambayo itastahili hata huyu mzee mara atakulia ile nini masare yake ya mwisho kama maruburu ya kupambana mambo ya Kenya. Na wengine wanakuja tena wanaanza kupinga. Sasa haya tukatengeneza mambo ya bipartisan ili waje waongee, kwa sababu mambo ya official cha IPC hatuna nai. Tukasema kwamba hii watu waongee ndio wakawe. Ndio wengine wanakuja wanasema tutaki tena. Sasa mnasumbuza Kenya namna gani? Hata mimi ndio kwa rais hata nikianza kwa point hiyo watu waje koti minyane naye. Kwa sababu Kenya kuna watu, kuna mali hatuna uongozi kama MCS area fulani, wajumbe constituencies mali fulani, by election ikafanyika. Hakuna. Kwa hivyo nataka tunisema kwamba hii mambo ya nini? Ya maandamano. Hebu tuketi chini kama wangwana, tuketi chini kama wazee na tufikirie tutafanya nini mbele. Na tuelekeze vijana wetu waende kwa njia ile mzuri. Na nitaunga mkono mheshimiwa